tulikutana, tumejadiliana vizuri na tumeelewana vizuri, na tumesema ile muhimu kabisa tunataka ni governor, na tumetoa governor, na tumesema tutabeleka kwa Borana wenzetu, mandugu zetu, na tulisema tunaomba watusaidie. Baada ya majadiliano kwa muda mrefu, wazee wa jamii ya Karayu ambaye wametoka katika ward 9 yote katika kaunti ya Isiolo, negotiated democracy ili sitokee farakano na unity, umoja ya jamii isiharibike. Tunasema wacha tukae chini, jamii uko fulani wapitishe mtu yao, kama ni wawili wao wenyewe kwanza wajadiliane, waamue wa mtu yule ambaye atapendekeza, ndio kile tuende hivyo. Tutoa kijana yetu kwa jina Halakhe Dida Waqo awe akipeperusha bendera ya ugavana katika kaunti ya Isiolo. Tutaungana sisi haswa wa Borana ambaye ni wa majority hapa, na tutaungana pia na minority zetu ili tuweze kutoka katika dhulma ambayo imetukumba kwa muda mrefu. Kwa hivyo sisi wazee wa Karayu ambaye inazidi 300 juu wamekutana hapa, wameamua ya kwamba tutakuwa na Mheshimiwa Halakhe Dida ambaye ana capacity ya kuweza kuongoza sisi. Madhumuni na misingi kutoa huyu ni min ajili ya kutoa, yani, uongozi mwafaka ambaye anaweza saidia katika miji ya Isiolo, sababu hii kaunti wamerudi nyuma zaidi kiuchumi, kimasomo, mambo mingi zaidi. Watu hapa kwetu wameumia. Kwa hivyo hii wazee wetu wamefika hapa na wengine pia katika miji ya Isiolo, na watu wengi pia wametoka nje hapa Isiolo. Wazee wamekutana hapa zaidi ya 300, wametoka na sauti moja kusema, yani, Halakhe Dida ndio governor wetu.